campionat în două șocuri. Cude. Cude. Joc. Joseph. Mohamed Hussein. Jocoyo. Kocha huyo Goran Kopnovich, nyuma yake wamepita makocha sita toka mwaka 2012. Simba imekuwa ikibadili sana walimu na imeleta athari kwenye timu kwa sababu wana falsafa tofauti na aina ufundishaji. Sasa hii imewafanya angalau wao wanashika nafasi zile nne za juu, ila kufika kule juu hawajawahi tena toka huo mwaka wachukua ubingwa chini ya Mimba. Salim Azizi Gira kinagongo la chezo mpira huko na rejeshwa Hassan Kesi Ramadhan. Haya, trekwacena mpira vizuri huku Ramadhani Singano. Singano, Singano jaribu kupita sasa, hatari, goli la nane la Emmanuel Arnold Okwi. Goli zuri kabisa, unaweza ukazungumza hivyo. Kazi nzuri ya Ramadhani Singano Messi, lakini Kesi Hassan Ramadhan ambaye anaingia leo hii baada ya kosa mechi zilizopita, angalia jinsi Okwi alivyomtazama Godson Massa. Singano akampigia pasi nzuri, Kesi Ramadhan akapiga vipasi, Okwi akamaliza kazi. Pressing nzuri kabisa, na ni goli ambalo linamfanya afunge magoli nane msimu huu, moja kati ya mabao mazuri ambapo Emmanuel Okwi anawapatia Simba